aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, tukiendelea na darsa la sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na darsa la mwisho tumeeleza hali ngumu ambayo kwamba kabila la Banu Hashim waliopata katika miaka mitatu ya kuwekewa vikwazo vya dhulma katika mji wa Maka, wakawa katika shi'b Abi Talib kwa namna ambayo kwamba tuloeleza. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaingia kwenye mtihani mkubwa sana. Mtihani huu mpaka ulama wakauita huo mwaka ni amul huzni, ni mwaka wa huzuni. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondokewa na ammi yake Abu Talib, huyu ambaye kwamba alikuwa akimhami na kumtetea, na ndio alikuwa ni kinga kubwa kwa Makureish wasiweze kumdhuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama tulivyoeleza nyuma, hata hii fikra ya shi'b Abi Talib ni yeye ndio ambaye kwamba alioileta, kwa sababu Banu Hashim walikuwa ni watu wametawanyika katika Maka na kwenye majabali, na alivyoona hatari ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa imefikia atauliwa, ndio akawakusanya Banu Hashim tumbo lake, akawaambia tukaeni mahali pamoja na huyu Muhammad ili tuweze kumhami. Ndio akaenda wakakusanyika pale, na ndio kukafanywa vikwazo ambavyo kwamba Makureish walivyoviweka. Huyu ammi yake kwa juhudi yake kubwa yote hii akafariki, na alikuwa akizingatiwa ni kama foreign affairs kwa ulimwengu wetu wa sasa, yani mambo ya nje yote yeye ndo alikuwa akiyashughulikia ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuendelea na kazi yake kwa uzuri. Baada ya siku 7, na ukifuatilia akwali zingine zinaenda mpaka mwezi, mwisho wake kabisa akwali zilioko ni baina ya hapo mpaka mwezi mmoja, na As-Sayyida Khadija akafariki, ambaye kwamba na yeye pia alikuwa ni msaidizi mkubwa wa ndani, ni kama kusema ministry ya interior ya ndani. Yeye ndo alikuwa akimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa maneno mazuri, kwa mali, kwa fikra. Kwa hiyo watu wawili kama hao walipoondoka, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana dhiki kubwa sana, kwa sababu huyu ni mke wake na ametoka naye mbali kuanzia mwanzo wa da'wa, na huyu ni ammi yake ametoka naye mbali kuanzia mwanzo wa da'wa. Wote wawili walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mwanzo. Dhiki hizo zilivyokuwa zimempata, akahisi hakuna tena amani sasa ndani ya Maka. Ikiwa hawa wawili hawapo, akaona mpango ulioko ni aondoke Maka na aende katika mji wa karibu, nao ni mji wa Taif. Mji wa Taif ni mji ambao kwamba ni takriban kilomita 100 kutoka Maka, na kwenda ni jabali, mlima unaopanda, ni mlima mrefu. Mimi nimewahi kwenda mara 2 takriban Taif, na ni mji Mwenyezi Mungu ameuneemesha, una matunda, una maji, ni mji ukizingatia hali ya uzuri ni kuzuri. Hata nakumbuka ufalme wa Al Saud uliposhika hizi sehemu, ilikuwa headquarter ya mfalme akija Maka hukaa pale Taif, ndio upumzika, kisha baadaye wakawa Riyadh, lakini zamani walikuwa sana wako pale Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga akaenda Taif. Alipofika Taif akaenda kuwatafuta viongozi wa Taif ili aweze kuwaelezea kwa nini niko hapa, ili kusitokee tena shida
manake Taif na Maka kama tulivyosema ni kilomita 100, moja kwa moja habari zitafika. Ikiwa masahaba walikwenda Habasha na Makuraish wakamtoa Amr ibn al-As aende kule ili warudishwe wale masahaba, bila shaka na Taif ni karibu, lazima kutatokea mambo. Kwa hiyo akaamua kwenda kuwaona viongozi. Akaenda kwa kiongozi wa kwanza, alipomwelezea mimi nimekuja kwa sababu ya kuhami na naona Maka hivi sasa sina amani na mimi ni mtume wa Mungu. Yule akamjibu akamwambia, kwa kweli kama kuna utume wa kuletwa basi si kwako, kungekuwa na mtu mwingine, wewe huna mpango. Akamtolea maneno mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika, ni binadamu, akatoka akaenda akamtafuta mwingine. Alipokwenda kwa mwingine, yule mwingine naye akamwambia, ondoka hapa, wewe ni mrongo, kama ni mkweli tungekusikiza kutoka nyuma huko. Akaondoka akaenda kwa watatu. Yule watatu akamwambia, lau utasimama kwenye al-Kaaba haswa useme wewe ni nabii, mimi sitakubali maneno yako. Yani kila kwa kiongozi anayekwenda akawa humjibu maneno makali ya kumvunja moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona apite tena kwenye dori la pili kwa hawa viongozi, akamwambia, basi madamu nyinyi mmenikataa kama nabii, naomba munipe usalama wa hapa, yani munihami kwa mimi nikae hapa kwa amani. Wale wakamwambia, wewe sio kwa utakaa kwa amani hapa, sisi tutaita watu wakutandike haswa na tutapeleka habari Maka pia kwa wewe uko hapa. Pale pale kukatolewa mtu aende akapeleke habari kwa Makuraish ya kuwa Muhammad amekimbilia Taif, na pale pale pia kukaamrishwa watoto na wahuni walioko barabarani waanze kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa amekwenda yeye na Zaid ibn Haritha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigwa na mawe, akarushiwa na mafimbo, kila jambo, yani mchanga wakimrushia, wakimtolea maneno na sauti mbaya mbaya za kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Zaid ibn Haritha kazi yake kubwa ni aende kulia, aende kushoto, aende nyuma, aende kulia ili amhami. Kama kuna mawe yaje upande huu akimbia huku, kuna mtu yuarusha kitu kutoka huku yuenda huku. Lakini haikutosha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumia mpaka damu zikawa zinamshuka katika mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, akaona mahali hivi pa kujificha, akaingia na Zaid bin Haritha akajificha. Alipojificha pale pale akamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwomba. Manake Maka hakuingiliki, Taif hali ni hiyo. Akaleta dua maarufu ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Allahumma inni ashku ilaika dhu'fa quwwati, ewe Mola mimi nakushtakia wewe udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na hila mipango ambapo kwamba ni michache, sina uwezo zaidi ya hapa, wa hawani ala nas, na udhaifu wangu kwa watu, sina watu wa kunihami wa kisawasawa. Anta rabbul alamin, lakini wewe ni Mola wa ulimwengu wote. Anta rabbul mustad'afin, wewe ndio Mola wa watu madhaifu. Wa anta rabbi, na ndio Mola wangu mimi. Ila man takilani, sasa wanitegemeza kwa nani? Na mimi nahudumikia dini yako. Ila ba'idin yatajahamuni, wanipeleka mbali kwa hao watu wa Taif wanishambulie na kunipiga. Am ila qaribin malaktahu amri, au tanirudisha tena Maka kwa watu wangu ambao kwamba watani control wanavyotaka wao. Illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, ikiwa wewe Mungu hujakasirika na mimi sijali yote haya atakaonipata. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumza na Mwenyezi Mungu, na yeye ni mtume. Wacha sisi tunapomkosea Mwenyezi Mungu na ni waja wa kawaida, twahitajia kutumia lugha gani ya kumwambia Mwenyezi Mungu atusamehe, ikiwa yeye daraja yake ni kubwa, lakini angalia anavyonyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi akamwomba Mola, a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqta lahu dhulumat, akaanza kumwomba Mola, ya Rabbi, na kuomba kwa nuru yako ambayo kwamba yaeneza mwangaza kila mahali kwenye giza na yatengeneza dunia na akhira. Ikiwa wewe hakuna hasira iloniteremkia mimi, basi na mimi sijali, kwako ndio ni mwisho, na mimi nataka radhi zako. Wala haula wala quwwata illa bik. Alipoleta dua kama hiyo, baadaye kidogo akateremka Jibril alayhi salam pamoja na malaika wa majabali, akamwambia Mwenyezi Mungu amesikia dua yako, na huu ni malaika wa majabali,
na hawa watu wa Taif wako kwenye majabali. Kwa hiyo wewe tuambie tu hivi sasa, huyu atayashikanisha tu yale majabali awasage sage namna hiyo wamalizike wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akamwambia la, kwa hakika hawa watu katika vizazi vao waweza kutokea watu watakaoniamini, haina haja ya kuwamaliza. Angalia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa yuaitetea nafsi yake. Kama yuatetea nafsi yake ingekuwa ni mara moja ni fursa kuwamaliza wale, lakini alikuwa aitetea da'wa na dini. Akaona la, kama sikuwapata hawa, kuna wale ambao kwamba watakaokuja baada yao. Na ndio maana utakuta Mtume katika hadithi akituhimiza, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Lau Mwenyezi Mungu atamuongoza mtu mmoja tu kwako wewe, basi ni bora kuliko ngamia aloteshwa mali. Zamani ilikuwa wakitumia ngamia katika kusafirisha mali, ndio ikizingatiwa chombo chenye kubeba mali mingi. Basi huyo ngamia mwenye mali yote atakayopakiliwa, yule mtu mmoja mwenye kuongoka ni bora. Yani kama kusema semi trailer ilotiwa mali, basi kwako kwa kuongoka mmoja ni bora kuliko ile semi trailer lenye mali yote yale. Hii kufahamisha ya kuwa masala ya da'wa ni muhimu, nafsi zetu tuziweke kando, tofauti zetu zinazotokezea, kugombana kwetu kunapotokezea, suala la da'wa likae mbele. Tulinusuru lile la da'wa, yetu ni yetu na da'wa ni da'wa. Dini ni kubwa kuliko mtu yoyote, hata ukawa ni kiongozi, ukawa ni tajiri, ukawa na cheo, ukawa ni imamu au khatibu au chochote. Hii dini, wewe si dini, wewe si dini, wewe ni mtu katika hao walioshika dini, basi hakuna zaidi ya hapo. Sasa usije ukaishika ile dini yote ukaitia mfukoni mwako, ukaifanya sasa ile dini ni yako wewe, na wewe ndio ni mkubwa kushinda hiyo dini. Hapo ndio tukosea na hii da'wa yaathirika vibaya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mateso yote haya ambayo kwamba aliyopata, nguvu ambazo kwamba ziko zimeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuletwa malaika, lakini akaona la, mimi hapa sipo katika kujitetea mimi. Pamoja na kuwa Mungu amempa ruhusa hasa, lau angemwambia yule malaika wasage, hakuna makosa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna makosa. Kwa sababu hilo nimetoka kwa Mola, ameambiwa wewe mwenyewe wataka tufanye hivi, tutafanya. Na kama angesema naam, hakuna kosa lolote. Kukosewa amekosewa, na pia hii ni chaguo la Mola amelitaka, kwa na akamletea malaika. Lakini angalia, kwa vile Mtume SAW alikuwa bado da'wa ameiweka mbele, akalifikiria hili la kuwa kizazi chao ambacho kwamba kitakuja kiwe Waislamu. Na leo ukienda misikiti imeamirika kule, watu waswali, kizazi kile kile kimekuwa kimeshika dini. Mtume SAW akatoka sasa kuelekea zake Maka, lakini akiwa ana uoga na hofu kubwa, huku ametolewa na kule pia iwatefutwa. Akafika mahali akakuta bustani, akaingia kujipumzisha. Kuna kijana mmoja alikuwa akifanya kazi pale aitwa Adas, na huyu alikuwa ni mfanyakazi wa Utba na Shaiba, miji kafiri mikubwa itakufa kwenye Badri. Hawa wakamuona, na huyu mtoto akawaeleza, huyu ni Muhammad amekuja, hali yake ngumu sana. Angalia, mara nyingine kuna ule ubinadamu pia. Wakamwambia, chukua hii zabibu mpelekee kidogo, na yeye hali yake ni ngumu kweli. Hata hii mikafiri walimsikitikia. Je, kama angesema jabali liwasage kule, angekuwa na makosa? Hakuna makosa yote. Kwa hiyo huyu akachukua zabibu akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipompelekea Mtume akachukua zabibu akasema bismillah arrahmanir rahim. Alipoitia mdomoni, yule Adas akamwambia, hili neno mimi sijalisikia hapa Taif, watu wakila hawasemi neno hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ni mtu gani, watoka wapi? Akamwambia, mimi natoka katika maeneo ya Nainawa. Nainawa ni mji wa Iraq, huko mpaka leo population yake zaidi ya 3 million, yani ni mji mkubwa. Akamwambia, umetoka Nainawa, basi kule ni kwa Yunus ibn Matta, ndugu yangu Nabii Allah Yunus ibn Matta, kule ni kwa ndugu yangu Yunus ibn Matta. Huyu akashtuka na inasemekana akasilimu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyochukua nafasi ya da'wa. Badala ya kula zabibu zake, yule akimwambia bismillah, mbona hili sijalisikia, hili neno sisi hulisema, la, akamfanyia da'wa
ili kumvuta, na namna ya kumfanyia da'wa mwanzo alipitia kwenye damu na kabila. Aliona huyu ni mtu wa kule, wacha nimtajie nabii ambaye kwamba alikuwa kule, atashtuka ule moyo wake, na ukashtuka, na Mtume sana pale pale akampa da'wa, akasilimu. Na hii ni umuhimu watu kutumia uslub za da'wa katika kulingania watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka hapo, akisonga mbele kidogo, muda akawa amechoka, akajipumzisha. Ikawa ni usiku umeingia, ukaja akasikia upepo mkali. Ule upepo huu wavuma, muda majini wameshukizana hapo tele, wamemzunguka. Ikawa majini kama hao wamekuja na wao kuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa da'wa ya majini nayo imeanza, kwa sababu Mtume ametumilizwa kwa ins na jin. Hii dini yetu ya Kiislamu, na tusishtuke sio tukondoka hapa tukasema kumbe habari ni hivyo. La, hii da'wa kuna majini wa Kiislamu na kuna majini wa kikafiri. Kama sisi binadamu tuna wanadamu waislamu na tuna wanadamu makafiri, na tuna wanadamu wazuri, kuna wanadamu wabaya, na wao pia wako hivyo hivyo. Wana mahakama zao, wana majeshi yao, wana vita zao, wana makabila yao, wazaana. Ni viumbe kama vile kuna samaki, kuna mbuzi, kuna na majini pia wapo. Tusiwe na hofu. Na hili limesajiliwa ndani ya Qur'ani, na tuna suratul jin, na Mwenyezi Mungu alieleza, wa id sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Yani wao walisilimu wakaenda na kwa watu wao pia wakaanza kuwafanyia da'wa. Yani kuna mashehe yani kwamba kijini pia watoto wafanya da'wa kule wakiwasilimisha wenzao, na watu huonana na majini, lakini si mada ya leo. Baada ya hapo tutaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kutumia hizi nafasi zote, pamoja na hali ngumu hakuvundika moyo. Ikawa lengo lake la kueneza dini liko pale pale. Watu wa ardhini walimkataa, binadamu akapatiwa majini. Maashraf walikataa, akaingia mtu wa Iraq katika dini. Kwa hiyo utakuta yeye amekwenda kupeleka da'wa Taif, mtu Mola Subhanahu wa Ta'ala kumbe yumpangia kwenda Madina. Manake baada ya hapa moja kwa moja itakuwa na Isra, kisha itakuwa Madina. Sasa hii yatufahamisha kuwa wewe unapofanya da'wa ukiona haiendi, kuna chaguo la Mungu pia baadaye. Usianze kurudi nyuma. Mtume amekwenda Taif, kumbe fathi yake iko wapi? Madina. Ametafuta watukufu wa Taif, angoda kumpata mfanyakazi wa shamba. Kwa hiyo hizi ni tadbir za Mwenyezi Mungu. Yatakikaniwa mtu asichoke katika kufanya da'wa. Wewe fanya tu da'wa, fanya tu da'wa. Tukimaliza katika darasa la leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Maka akawa hofu imemjaa, akamwambia Zaid, hapa ni hatari katika mji wa Maka. Na hii kutuonesha kuchukua asbabu. Mtu asihatirishe kisha akasema unajua twende tukimungu. Hakuna kimungu, hiyo ni kiwewewe. Hakuna kimungu vipi yani? Kila kitu lazima ukiweke in order. Ukisha kukiweka in order ndio Mungu sasa pale, nenda kimungu baada ya mambo kuwa sawa. Sio kila mambo yakiwa yako sawa, waona maana tumepanga vizuri. Mambo hayako sawa, wajua twende kimungu. La, hiyo ni yako, ya Mungu haiko hapo. Angalia mbingu, angalia ardhi, angalia miti, angalia wanadamu. Haya mambo yote yaliyotengenezwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala yameenda kiovyo ovyo. Kwa hiyo haifai kunasibisha kwa Mwenyezi Mungu mambo ya kiovyo ovyo, yanasibishe kwako wewe mwenyewe. Yale ya ukamilifu ulioyaweka kisawa sawa yanasibishe kwa Mungu, kisha yawe au yasiwe, lakini umeshatekeleza wajibu ulioamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kuteremkiwa na Jibril, lakini yuingia Maka hakumtafuta Jibril. Akamwambia Zaid, nenda kwa kabila fulani, kawaambie Muhammad amekuja na iwataka himaya yenu, usalama, nyinyi mchukue jukumu la usalama wake. Akaenda akakataliwa. Akamwambia nenda kwenye kabila lingine, akakataliwa. Nenda kwenye kabila lingine, takriban makabila 3-5 kwa riwaya tofauti, wote wakakataa. Na kukataa manake Mtume ashajulikaniwa yuingia Maka, yazidi kuwa hatari sasa. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kwa Mut'im ibn Adi. Huyu ndo aloikata ile sahifa. Nenda kwake kamwambie. Alipokwenda kwa Mut'im akamwambia nikusilimu au nikumpa usalama? Akamwambia nikukupa usalama.
si masala kusilimu. Akamwambia niko tayari. Akachukua watoto wake akawavesha nguo za vita, akamwambia nendeni kamchukue Muhammad mumlete. Wakaenda, Mtume SAW akaingia Maka kwenye mikono ya makafiri, kwenye mikono ya makafiri, na ndio akapata usalama kwa hawa. Lakini masala ya da'wa ni kitu kingine. Hatujakatazwa sisi kuingiliana na wasiokuwa Waislamu wala kuheshimiana wala kusaidiana, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mikono kama hiyo, akapita na akaingia ndani ya Maka mpaka nyumbani. Hata Abu Jahal yasemekana akaenda akamfuata Mut'im, akamwambia ya Mut'im, wewe umesilimu au umempa usalama tu huyu? Akamwambia la, mimi nimempa usalama tu, sijasilimu. Akamwambia basi bahati yako, yani tayari ilikuwa ugomvi uanze tena baina yao kwa wao. Kwa hiyo Mtume SAW akaingia Maka mjini kwake kama mgeni, hapo ndo tukomee. Hakuingia kama mwenyeji kwa sababu ya hali mbaya iliyoko katika Maka. Inshallah Taala kesho tutamaliza darasa letu la sira ili iwe tumemaliza marhala ya Maka. Kisha Mungu akitupa uhai mwaka ujao tutaingia katika marhala ya Madina, ili kesho kutwa tuzungumze zakatul fitr. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.